Yo, Mbogo Creative kama kawaida. Siku ya leo nawaletea somo fupi kuhusiana na programu ya Adobe Lightroom. Kwa ufupi, Adobe Lightroom ni programu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kung'arisha picha, yani ina maana mwanga ama rangi. So siku ya leo tutaangalia namna kuongeza rangi, kama kutakuwa na rangi ya bluu imepauka katika picha unataka kuiongeza, ama kama kuna rangi nyekundu imepauka unataka kuiongeza, ama kama kuna rangi imezidi unataka kuipunguza. So kitu cha kwanza kabisa inabidi uwe launch Adobe yako Lightroom. Alafu unakuja kwenye faili na import photo or video. Alafu uta select source. Kama utaliona faili lako ambayo kuna picha zako, unaweza ukaiselect, ila mimi mpaka nitafute kama hivi photo tukatu. Folder langu ndio hili hapa, nita select folder. So zita display zile picha ambazo zote ziko katika hilo folder. Alafu baada ya hapo kwa sababu zote ziko selected, nita uncheck all ziselect zote, alafu nitachagua picha yangu moja ambayo naihitaji, kwa mfano ni hii hapa. So moja kwa moja nitakuja hapa kwenye kitufe cha import, nita import ile picha yangu. Baada ya hapo picha yangu ndo kama hii hapa. Hatua ya kwanza kabisa inabidi nije kwenye develop, nita develop picha yangu, itakuja itaingia katika library yangu, itaingia katika lab maabara ile ya rangi. So cha kwanza kabisa katika picha yangu, cha kufanya kabisa, cha kwanza kabisa nitakuja kwenye highlight, nitaua highlight kidogo, yaani mng'ao wa rangi nyeupe nitaua. Kama utacheki hapo, kuna tofauti ukiwa na click hiki kitufe, kitakuonyesha before and after. Baada ya highlight kuipunguza kidogo na black kidogo nitai minimize. Black unapo minimize, ina maana unaangalisha rangi nyeusi. Nita minimize kidogo ili madi rangi yangu ikolee. Baada ya hapo nitashusha chini hivi. Nitakuja kwenye hue. So naangalia rangi gani nataka niing'arishe hapa. Example, nataka nianze na kijani. Kwa hiyo green hapa nitaongeza kidogo mpaka hapo. Rangi ya pili ambayo nataka niing'arishe ni nyekundu. Nakuja kwenye red kidogo nao. No, nitaipunguza kwa sababu unapoi minimize ndio inakorea, unapoiongeza ndio inazidi, inaweza kaja mpaka ikawa kama rangi ya njano njano. So nimeipunguza kwa huku, ndo inakuwa imeng'aa. Nitakuja kwenye rangi nyingine ambayo nataka ning'arisha, ambayo iko kwenye picha yangu hapa, ni rangi ya njano, maana yellow. So yellow naiongeza kidogo kama hapo. Baada ya hapo nakuja kwenye luminance, nitakliki luminance. Kwenye luminance nitang'arisha rangi zile zile ambazo nimezing'arisha kwenye hue. So nitaanza na yapo. Alafu nitakuja yellow, nitakuja green nitaiongeza kidogo. Baada ya hapo nitakuja kwenye yellow nitaiongeza, nitaipunguza kidogo. Baada ya hapo nitahamia kwenye saturation, nita click saturation. Nikisha click nitakuja kwenye rangi zile zile ambazo zimezing'arisha huko, nitakuja kwenye red, nitakuja kwenye green, alafu nitakuja kumalizia na kwenye yellow. Baada ya hapo, kwa sababu ndio rangi ambazo zimetawala katika picha yangu, nitakuja kucheki before and after, yani jinsi picha ilivyokuwa na baada ya
kuifanyia editing. Nitakliki hapa kwenye before and after. Hapa tunaona picha yangu namna ilivyokuwa mwanzo na baada ya kuingarisha kutumia program ya Adobe Lightroom. So kama nitarizika na rangi zangu ambazo zinazoonekana hapa, tarudisha pale pale mwanzo crop view. Aha. Baada ya hapo nikishamaliza hapo nitakuja kwenye file, nita export picha yangu. Nita choose folder. Kwa sababu kuna picha nyingine kama huu ambayo nilitumia kuieditia hiyo. Kwa unapoingiza zinakuwa zimefanana majina. So naweza ka use unique name. Kwa hiyo inakuwa imejibadilisha kidogo sana. Nita use unique name. Baada hapo hapa kutakuwa kuna progressive ya ku export. Baada ya kumaliza hapo itakwisha maliza ku export, minimize program yangu, nitafungua folder ambalo nimezitengenezea zile picha. So kama tunavyoona, hii ni picha yangu ya mwanzo. No. Hii ni picha yangu ya mwanzo kabisa. Hii baada ya editing. So unaona kabisa kuna tofauti wa rangi. Hapa kabla ya kuingarisha kupitia Adobe Lightroom, hapa baada ya kuingarisha kwa Adobe Lightroom. Mpaka hapa tunafikia mwisho wa namna ya kuingarisha rangi kupitia Adobe Lightroom. Tutaendelea tutorial nyingine kupitia programu hizi za Adobe Lightroom, Adobe Photoshop na Adobe Illustrator. Asanteni kwa kunisikiliza.